Mbunge wa Gem Elisha Odhiambo anatarajiwa kurejea tena katika afisi za maafisa wa upelelezi huko Kisumu tarehe 17 mwezi huu kuhusiana na kudaiwa kumpiga jamaa mmoja Morris Odwor Jumanne iliyopita. Mbunge huyo ambaye tayari ameandika taarifa kuhusiana na tukio hilo amekanusha madai hayo na kujitetea kuwa majeruhi aliharibu gari lake. Ni video hii ya sekunde 41 ambayo huenda ikawa ndio msema kweli kuhusiana na kisa ambacho polisi mjini Kisumu wanadai kuwa wanachunguza, licha ya kwamba ni wazi mbunge wa Gem Elisha Odhiambo amenaswa kwenye video akimshambulia Morris Ocheng Odwor mjini Kisumu. Elisha, are you okay? Unapotazama tena kwa mara nyingine, video inaonyesha jinsi mbunge huyo anayehudumu kwa mara ya kwanza bungeni akiwasili akiwa ameandamana na genge la vijana na kuenda alikokaa Morris Odwor. Walisemezana mawili matatu kabla ya kuanza kumzaba makofi na kumvurumishia ngumi. Inasemekana mbunge anamlaumu Morris Odwor kwa kueneza porojo kwenye mtandao wa Facebook kwamba alikuwa ametakiwa kufika katika afisi za tume ya kupambana na ufisadi mjini humo Jumanne asubuhi. In the course of the day I received numerous calls on the same issue. And then I had to call Mheshimiwa himself using my cell phone. I called him, he didn't pick. I sent him the text. After a few minutes he arrived where I was. Breathing fire. So if at all it's wrong to give information, let me pull it down. I pulled the post down. Majeruhi ambaye alipiga ripoti kwa polisi na amefanywa uchunguzi wa matibabu kuhusiana na kipigo alichopata. Kamanda wa polisi mjini Kisumu Benson Maweu amedhibitisha kuwa mbunge Elisha Odhiambo ameandikisha taarifa mara mbili kuhusiana tukio hilo na natakiwa kurejea tena kwa mahojiano zaidi hapo tarehe 17 mwezi huu. Jean Gwiri, NTV.